Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Fredi Msungu tena nakuja kwako naongea na wewe, na siku ya leo natamani kukufundisha kwa habari ya kitu kidogo kwa dakika chache ambacho kinaitwa nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Na natamani tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 na mstari wa 19. Anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Na unatamani ushike hapo. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Alafu anasema pale mbele, chagua uzima ili uishi, chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Now, this is very important. Natamani uelewe kitu fulani hapa. Unaona, Mungu anasema tazama nimekuwekea mbele yako, alafu anataja mambo mawili, anasema uzima ama mauti. Sasa utajiuliza, Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Mungu ni Mungu ambaye anamiliki kila kitu. Mungu ni Mungu muumbaji ambaye anaweza akaamua kitu chochote kikafanyika kwa wakati wote. Lakini kuna kitu cha muhimu sana, anasema tazama nimekuwekea mbele yako. Na moja kati ya maswali mengi ambayo watu wamekuwa wanakijiuliza, kuna wakati mwingine watu wanauliza, Mungu kama ana uwezo wa kufanya mambo yote, kwa nini tu asiruhusu watu wakaokoka? Yani just kwa kusema ama kwa kufanya? Kwa nini asiruhusu mambo tu fulani yatokee kwa kusema? Lakini sababu kubwa Mungu hafanyi hivyo ni kwa sababu Mungu amempa heshima kubwa sana mwanadamu, na akaweka kitu kinaitwa nguvu ya uamuzi kwenye maisha yake. Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo moja sura ile 26, utaona kuna kitu anasema. Anasema kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Utagundua kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea kushuka mpaka hapo 25 kuendelea kushuka huko chini, utaona ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anafanya uumbaji wa mambo kadha wa kadha. Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu akaumba samaki, akaumba bahari, viumbe vya baharini, akaumba wanyama na vitu vingi sana ambavyo Mungu aliviumba. Lakini ukija kuangalia Biblia inasema alipofika sehemu ya kumuumba mwanadamu, ikabidi ajadili na ile kabineti aliyokuwa nayo. Ndio unaona sasa kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini ukirudi juu, hauoni Mungu akijadili na mtu yoyote ama na kitu chochote kwamba anataka kutengeneza barabara, anataka kutengeneza bahari, anataka kutengeneza samaki, anataka kutengeneza wanyama. Utaona vitu tu anasema Mungu akafanya, Mungu akaumba, Mungu akasema, lakini inapofika kwa mwanadamu, Mungu anasema tumfanye mtu huyu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Now, this is very important. Anapoongelea kwa habari ya mfano na sura, alikuwa haongelei kwa habari ya sura ile inayoonekana ya Mungu, kwa maana hichi kinachoonekana, lakini alikuwa anaongelea kwa habari ya tabia na haiba zile zilizoko ndani ya Mungu. Mojawapo ni tabia ya utawala, na ndio maana unaona anasema let them have dominion. Maana yake nini? Wakatawale, akawawekea ile mamlaka ya utawala. Sasa mtawala yoyote, sifa yake, sifa ya kuwa mtawala, mtu yoyote mwenye kiti cha utawala, sifa ya kwanza kubwa ni kuwa na nguvu ya maamuzi. Kwa hiyo Mungu anaposema kwa mwanadamu, mwanadamu huyu akatawale, maana yake ameiweka nguvu ya maamuzi kwenye maisha yake. Nao natamani uone kuna kitu ambacho kinatokea. Biblia inasema kwenye ile mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu utaona Biblia inasema mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, alafu Mungu akawaambia zaeni. Unaona, that was a command. Mungu akawaambia be fruitful. Napenda sana tafsiri ya Kiingereza, anasema hivyo, zaeni kaongezeke. So utaona maana yake nini. Mungu alipowapa hiyo mandate wanadamu, tayari akawa ameshaweka nguvu ya maamuzi kwa sababu ya ile sifa ambayo ya kumuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu Mungu ameshakupa hiyo nguvu ya maamuzi, kwa sababu umebeba mfano na sura ya Mungu, na wewe ni wa muhimu kuliko kiumbe chochote, na wewe ni mwakilishi wa Mungu, maana yake nguvu ya maamuzi ipo kwenye maisha yako. Now, hiyo ndio sababu Mungu hafanyi maamuzi kwa ajili yetu, lakini ameacha nafasi ili sisi tufanye maamuzi kwa ajili yetu wenyewe. Unayenisikiliza hivi sasa, natamani nikueleweshe kitu kimoja muhimu sana, kwamba maamuzi ya kufanikiwa ama kufeli kwenye maisha yapo mikononi mwako. Maamuzi ya kufa kwenye dhambi ama kuishi milele na Mungu yapo mikononi mwako. Maamuzi ya kuwa ni mtu uliyeheshimika ama mtu uliyedharaulika yako mikononi mwako.
maamuzi ya kufanya chochote unachokitaka yako ni mikononi mwako. Lakini kirudi kwenye teksti yangu sasa, anasema nimekuwekea mbele uzima na mauti, baraka na laana, alafu anakushauri basi chagua uzima ili upate kuishi. Unaona, Mungu ni Mungu wa upendo. Pamoja na kukupa maamuzi, lakini anakuendelea, anakuonyesha option ambayo wewe anakushauri unayoweza kuiendea ili upate matokeo unayotaka. Na hakulazimishi kufanya hivyo. Sasa ni lazima ukaelewe jambo fulani muhimu sana. Kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako, maamuzi yako yanaathiriwa na aina ya taarifa unayoipokea kwenye maisha yako. Ukipokea taarifa ambayo inakuonyesha wewe umeshindwa, ukipokea taarifa inayokuonyesha wewe si mtu unayefaa, ukipokea taarifa inayokuonyesha wewe ni mtu wa kiwango fulani, automatic kichwa chako kinaamua kuishi aina ya maisha ambayo taarifa uliyoipokea imekwambia. Lakini mimi nakuombea katika jina la Yesu, siku ya leo unaponiangalia popote ulipo, Mungu atageuza maamuzi yako na taarifa unazozipokea zitakuwa ni taarifa za ushindi zitakazo kufanya uamue vyema. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa duniani, ukisoma historia za watu wote waliofanikiwa kwenye maeneo mengi kwenye maisha yao, ukisoma watu waliofanikiwa kibiashara, ukisoma watu waliofanikiwa kihuduma, ukisoma watu waliofanikiwa kwenye huduma, kwenye maisha ya kawaida, ni watu ambao walifika kwenye point kwenye maisha wakafanya maamuzi fulani magumu ambayo hayo maamuzi ndio yalileta matokeo makubwa kwenye maisha yao. Watu wote walizaliwa wakiwa kwenye level moja, wote tumepewa masaa 24, wote tumepewa jua hili hili linawaka kwa watu wote, mvua inanyesha kwa watu wote, wote tunaona giza, lakini tuna magap ya kimaisha, tuna magap ya kimatokeo kwa sababu ya maamuzi tunayoyafanya, na nguvu ya maamuzi ipo kwenye vichwa vyetu. Nimalizie kwa kukwambia Mungu amekupa nguvu ya maamuzi. Leo usiangalie watu wameamua nini juu ya maisha yako. Usiangalie shetani amesema nini kwa watu wakaamua nini juu ya maisha yako. Usiangalie mazingira yameamua nini juu ya maisha yako. Usiangalie watu wanasema nini juu yako wewe. Lakini angalia neno la Mungu linasema nini juu yako. Anasema, maana ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani kukupa wewe tumaini. Chagua kuamini katika ripoti ya Mungu, usiamini katika ripoti ya wanadamu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Utatumia nguvu ya maamuzi kugeuza ufahamu wako na utakupeleka kwenye viwango vingine. Nimalizie kwa kukupa mfano. Kuna wakati Yesu anaongelea habari ya mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kwa baba yake akapewa. Alipopewa akaamua kwenda nchi ya mbali. Biblia inasema alipoenda nchi ya mbali akaenda katapanya zile mali kwa uasherati, na kuna mali sasa Biblia inasema alipokwisha kutumia vyote, baada ya kuishiwa kila kitu, tabu na njaa ndio ikaikumba ule mji. Na Biblia inasema naye akataabika, alafu akakaa kwenye mahali ambapo akawa anakula, akawa ni analisha nguruwe, mpaka kuna wakati Biblia inasema akatamani kujilisha kwa chakula walichokula nguruwe. Lakini ukumbuke kwamba kwa baba yake alikuwa ni mtu tajiri, mtu aliyempa mali, na kwa sababu alikuwa ameondoka vibaya, alikuwa pengine hakujua ni namna gani anaweza karudi. Lakini Biblia inasema siku moja alipozingatia moyoni mwake, now the power of the mind, alipokuja kurudi kwenye ufahamu wake na kuzingatia, akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza na mimi nakufa njaa? Alafu akaamua moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba. Now mtu huyu huyu aliporudi, Biblia inasema baba yake alipomuona akampokea vizuri, akamkumbatia, akambusu, akamwambia, watumishi leteni vazi bora, wakamvika na pete kidoreni. Tafsiri yake ni nini kwa haraka? Ni kwamba alirejeshewa ile mamlaka aliyokuwa ameipoteza, na ile neema ambayo alikuwa ameipoteza, ule utajiri aliyokuwa ameupoteza ukarejeshwa. Lakini angalia kilichomfanya arejeshewe ni nguvu ya maamuzi aliyoamua. Ijapokuwa alikuwa ni maamuzi magumu, lakini aliamua na kutekeleza na kutenda kile ambacho amekiamua. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba Mungu atafungua macho yako ya ndani, utaona potential zilizoko ndani yako, utaona vitu vilivyoko ndani yako, na utaamua kwenda kinyume na mazingira na kuamua kusema kile kitu ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yako. Amani, amani, ninakupenda, lakini Yesu Kristo anakupenda zaidi. Amani na neema iwe juu yako. Amen. God bless. Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD
DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu. Tafadhali piga simu namba 0653318117.